Huyu msaa alipita hapa juzi kukinyesha, hamkumuona. Kuna kitu aliweka hapo. Huko mahali umelima sana vizuri. Unaona huko mahali umeng'arisha vizuri, kuna kaa safi kabisa. Hakuna makwekwe makwekwe mingi kama hii. Huko ndiye amekutega. Vile nimefika hapa my friend, wewe uko free. Mtu mwenye amefanya hivyo akirudia. Wewe my friend, uko na roho mzuri bwana. Unanipatia kuku imetoka kwa mayai? Mtu mzuri bwana. Unatoa kuku kwa mayai unapea mtu. Unanyang'anya kuku mayai unampea. Uko na hiyo moja? Mambo vipi? Dada ni Jones na Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure ume subscribe. Mambo vipi? Rada ni gani? Jones na Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Jones na Silver TV. Subscribe. Na usisahau kulike. Na drop ya comment hapo chini. So, mkiangalia huko nyuma ni daktari anaelezea. Na ameona venye anajaribu kuwasaidia. Tumekuja Malindi. Malindi ni wapi? Shakaola. Ama ni Shakaola huko? Tuko Shakaola ndani. Kwa Makenzi. Ama si kwa Makenzi hapa? Kwa Makenzi. Hapa ni Chakama. Hapa ni Baolala. Chakama. Mama Kondoni. Chakama kwa Makenzi. Mkondoni? Mkondoni huko juu. Kwa Makenzi. Kwa Makenzi. Kwa Makenzi ni huko Mwangari. Kwa Mwangari. Kwa Mwangani? Kwa Mwangari. Mwangari. Sasa mambo vipi? Ulisema unaitwa Mpenzi. Mpenzi. Habari yako Mpenzi? Ni nzuri. Unaitwa Mpenzi? Mpenzi. Mpenzi mwenyewe. Ahmed mwenyewe. Umenitafuta sana kwa simu ndugu yangu. Ulikuwa unanitafuta sana eh? Mhm. Unataka usaidizi. Uliona TikTok? Mna TikTok. Watu wangu kama unawatch TikTok, Jones na Silver, make sure you follow. Ni follow bana. Subscribe. Hapo chini, sio ndio? Si ndio? Yeah. Tuko na shida. Tuko na anko yetu. Anataka kutunyang'anya hii shamba. Anko yenu. Huyu ni dada. Huyu ni dadangu. Wengine waliniambia, ongea na dadangu. Dadangu ndio huyo. Mpenzi. Oh, mapenzi. Ni mapenzi ama ni mpenzi? Mapenzi. Sawa. Sasa mimi ndio Jones na Silver. Naam. Umeniona? Mara kwanza kunicheki live kabisa. Si ndio? Leo unasikiaje? Nasikia vizuri kukuona leo. Nimekuja alikuwa tunayo shida na anko yetu la kutudhulumu shamba. Anawadhulumu. Anatudhulumu shamba hapa. Tulikapata kwa ita hawa. Shamba mlika shamba kijana wangu wa nguvu. Shamba ndio yeye anawadhulumu. Yeye anadhulumu shamba hapa. Sasa ni hebu na wewe niongeleshe kidogo. Niongeleshe Kigiriama. Hii shamba ndio kutudhulumu. Niongeleshe Kigiriama. Niongeleshe. Anza namba he. Namba nani? Unamba nani? Namba umunda, namba kufudhulum. Unaogopa kamera? Habari ya msichana? Nzuri. Habari yako. Wewe ni dada ya huyu? Eh. Huyu kijana ako na bidii sana kijana. Mhm. Unajua kama si ujasiri wako saa hii mngekuwa mmeenda kurendi nyumba. Kweli. Hii shamba unataka kunyang'anywa life na kuna kitu hata imeshawekwa kwa hii shamba. Naam. Uko sawa? Sawa. Niwaambie ni kitu gani unaniambia? Hmm? Niwaambie. Unaniambia kuna maugali zimerusha kwa shamba masima. Ugali. Unajua ugali maana ugali kulisho kwa shamba? Ugali sima. Eh. Naam. Ni nini? Naam kabisa. Barabara kabisa mpenzi msikilizaji. Ha, usema unaitwa nani? Naitwa Ahmed. Ahmed. Naam. Ahmed hii shamba. Usiposaidiwa mzuri, huyo msa anataka kuamaliza. Bila kudanganya. Kwa hivyo usaidiaje sasa? Unajua kitu ya kwanza kasi una. Na umesomea kazi imekosa. Nimesomea driving na bado kazi sasa sina. Wewe una kazi? Sina kazi, kazi imesimama. Umerudi kwa shamba na shamba yenyewe unataka anko anataka kutupokonya. Ndio hiyo. Nataka hii shamba ni kubwa bwana ndugu yangu. Hii shamba utamaliza wewe peke yako. Eh, si tuko mimi na dadangu hapa. Ni wawili na dadangu eh, hii shamba ni yetu. Simonikatie kidogo bwana ni. Na nataka dadako wewe uko na shamba hapa pia? Mm. Si nikuoe nichukue tuchukue yetu.
Nikikusaidia utanikatia kidogo. Eh, hata mimi nataka nimuoe nichukue yeye tu. Tukatie yeye. Kama robo eka tutapatia hata mimi robo eka. Kiwa huyo msichana unamkatia shamba yake hapa. Wanaishi hapa. Eh, robo eka tutapatia. Tunaishi hapa. Robo eka. Tusaidie. Nataka tuishi hapa. Robo eka ready. Ama unabadilika. Ako ready tuishi. Si uko ready tuishi hapa yeye tu mimi na wewe. Eh, ngasa. Ako sawa. Utatupea. Eh, robo eka. Ama utanipea vitina. Ah, robo eka tutapea. Unanichunia tu mboka. Utanichunia. Naona uko na mboka mzuri sana hapa. Utanichunia tu mboka niende nikule. Sasa my friend. Mimi nimejitolea kukusaidia. Na ndakuwekea kinga. Shike hivi. Ukiona huyu mzee akikuja kwako kuomba msamaha ujue kazi imeanza. Sawa. Na itamaliza siku mbili. Atakuja akipika nduru akikutafuta. Ame tuko wapi? Kijana yangu atakuita kijana yako for the first time. Sawa. Unajua utashituka sana. Hii shamba ni mzuri bwana. Iko fata ile kabisa. Unaona mboka hata umepanda bila fertilizer na yanafanya vizuri. Eh? Mpaka umeweka pipe ya maji. Hiyo ama hiyo ni nini hiyo? Ama ni stima? Ni pipe ya maji hiyo. Oh, nimefikiria. Stima. Ya generator hiyo pipe ya maji. Oh, hiyo ni mzuri. Hiyo ni bidii yako. Unajua ameona hivyo mpaka umeleta maji kwa hii shamba ndio amesema hii lazima akuue. Aita uhame kwa hii shamba ama akuue. Mhm. Asitaama kwa hiyo. Amekuharibia kazi na unajua ameharibia masomo pia. Mm-hmm. Alikuwa for class? Alikuwa form 3. Form 3. Mm-hmm. Umefanya mtihani? So umekwama niko sure. Huyu shule haisienda tena lakini nitakusaidia. School fees imagine unang'ang'ana unalipia dada yako school fees. Sana sasa imerudi shambani. Merudi shambani masomo yenyewe yenye umemsomesha ameshamharibia. Amemharibia. Merudi shambani na shambani ndio yote tutapokonywa pia. Anarudi shule huyu. Amesema nikimuoa mimi na yeye yetu tunaishi hapa. Sasa unataka kuoa msichana wako form 2? Ah, unasoma shule. Amesema kosa. Si umesema kosa? Hapana. Niko shule. Huyu aenda. Unasema uko ready? Si unasema uko ready? No. Bado niko shule. Hiyo nimepiga mafuruku. Nilikuwa nataka kumpima. Lakini alikuwa amekubali. Aolewa ama umsomeshe? Asomeshe bado kwa form 3 bado darasa moja. Mimi nitamsomesha. Bado mmoja kwa form 3 kwa hivyo mpaka malize. Nitamsomesha mimi. Na kuna mwingine ako wapi? Kuna mwingine ako mlikuwa wawili ama mko wawili? Ndugu wawili, ndugu wawili. Oh, sawa. So, mko vijana wawili. Kijana na msichana, si mtu ndugu yake. Msichana mmoja. Naenda kuwasaidia. Hii shamba utanitafutia jembe baadaye lakini nataka nikueleze yale mambo. Tunataka kuchukua jembe. Mambo yako kwa hii nini? Ongelesha mmoja achukue jembe Mugiriama, muongeshe Kigiriama. Niletee jembe. Uliona jembe. Ongelesha Kigiriama. Endoka chukue jembe. Kigiriama hiyo nikisema. Endoka ale jembe lusiko. Endoka ale. Jembe inaitwa jembe. Unaona pale mwisho? Yule msali pita hapa juzi kukinyesha, amukumuona. Kuna kitu aliweka hapo. Huko mahali umelima sana vizuri. Unaona huko mahali umeng'arisha vizuri, kuna kaa safi kabisa. Hakuna makwekwe mingi kama hii. Huko ndio amekuteka. Ukienda huko hata leo ama jana ungekanyaga huko my friend. Ungetoka hapo kama mguu mmoja unatembea na mna hii. Lakini uko na bahati umenipata. Aje tusaidie basi. Eh, nataka ufaidike, usaidike siku moja ukifanikiwa unikumbuke unipaia hata kuku niende nikule. Ama kuna kuku hapa? Kuku iko lakini utanitafutia mmoja. Nakusaidia tu. Nitafutia kuku mmoja niende nikule. Chumalipo na chua utakuja kunilipa tu ukishaona matokeo. Ukiona kazi yako tutakulipa tu baadaye. Una kasi inaenda vile nimefika hapa my friend, wewe uko free. Aye. Eh, nataka kukufanyia kitu mmoja kwa hii shamba. Na yale alifanya hapa inarudi kwake. Hiyo mzee. Ni ango yako lakini si mtu mzuri. Ulikuwa first term ulikuwa namba ngapi? Wa mwisho. Na ile term nyingine? Ilikuwa nilishika mkia hivyo. Ulishika mkia? Mkia kabisa mwisho kabisa. Lakini mwanzo ulikuwa mtu wako mbele. Mpaka shule naona mara mwisho ulichekelewa ndio kaamua waacha uache shule. Lakini sio hiyo. Ni ango yako ndio alifanya hiyo maneno. Nataka kuacha shule. Huyu ameacha shule tayari. Ama uko shule? Nilikuwa niko shule lakini sasa ya ankaanga alinifanya nisisome kwa sababu. Kuna maneno kwa hii boma. My friend. Lakini kijana ako na bidii.
Shukuru sana huyu ndugu yako. Ile mambo ya smartphone inasaidia sana. Imefanya ameona ile mambo tunafanya, Johnny anafanya. Ametutafuta tumefika hapa. Na wewe ndio utafaidika hata zaidi kuliko yeye. Shule utaenda. Shamba umesikia amekutajia uko na nini yako hapo? Jembe ndio hii. Jembe hii naenda kutengeneza hapa mambo yangu kidogo. Ndawaonyesha kuna sehemu kama pale kwa kona na pale na pale, msikue mnalima mtoe ile vitu ndaweka hapo. Yeah. Nataka kufanya mambo yangu hapo 1 2 3 na niibariki kabisa. Niibariki kabisa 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 kabisa. Yale mambo. Sio simu kwa mfuko. Yale mambo naenda kufanya hapo sio kidogo. Mambo mengi. Mambo mengi sana. Mambo mengi, mengi sao. Muno, mengi muno. Mengi muno, life, life. Hey! Akikuja kuomba msama, musimu kwe na rombaya, musame tu vizuri. Lakini, akiendelea, atakuja kulia. Nataka kufanya maneno hapa. Huu msee ananyanyasa watoto wadogo kwa nini? Hapo. Nataka kuweka hapa hivi. Pipe ni hizi. Hapa ndio katikati ya shamba. Hapa ndio katikati. Nataka sitaki niweke huko. Unajua huko ndio ameweka mambo yake. Sasa nataka yale mambo ndaenda nifanye huku na huku yamrudie. Mara hiyo hiyo. Yeah. Atakuja kwa hapa ndio nataka ulima hapa shimo. Hapa? Lima hapo shimo kabisa. Lima shimo kubwa kabisa. Ama hii ni chakula hii unafunika? Ni manyasi. Usifunike mtaro. Tosha. Na hiyo nini? Hiyo karatasi umefunika vitu vimeanguka. Hiyo. Hiyo karatasi eh. Oh, yeah, yeah. A few moments later. Kanyaka. Kanyaka kabisa. Sasa utaweka alama hapo. Usilima hapo ngoe hiyo mambo nimefanya hapo. Na akikuja kutoa. Ukitoa? Oh, mzee. Ah. Msa atakuja kutoa. Mzee kuna mambo atakuja kufanya naye pande ile. Na atatoka hapo kama ajielewi. Atatafuta huyo kijana kama gold. Ahmed uko wapi? Hata kama umelala atakuamsha, atakuonga mlango uamke. Na usikatae kumsamehe. Msamehe kwa roho nzuri. Akirudia mara ya pili anaenda kulala chini na hata amka. Hiyo ndio kasi yangu. Nikiweka kinga mahali. Mtu mwenye amefanya hivyo akirudia hayo makosa. Akirudia makosa, mara ya kwanza msamee, mara ya pili usimsamee, hata akikonjeka usiende kumuona. Najua ni masharti napeana. Sawa. Nimesema nini? Mara ya kwanza msamee. Mara ya kwanza nimsamee, mara ya pili simsamee. Msimsamee. Ataenda hivi akikufanga. Hiyo kifo atakuwa amekutafutia yeye ndiye ataku. Wanasema mchimba kaburi? Aingie mwenyewe kabisa, my friend. Kasi nimemaliza, mtafutie hiyo kuku saa hii niende nayo. Tafutie kuku bwana ni. Niende nikule hiyo kuku. Unataka kumpea mayai? Unataka kumpea mayai? Ndio huyo kuku. Wewe my friend, uko na roho nzuri bwana. Unanipatia kuku imetoka kwa mayai? Na umetoka kwa mayai? Hii rutu tu kwa mayai, malizia mayai yake. Unajua tutakuwa tumewaste hiyo mayai John. Hakuna haja. Ina haja. Hii rutisha kwa mayai. Ndarudi wakati mwingine kama imeagua. Asante lakini nimeshukuru sana. Karibu. Kwa hivyo hiyo. Mtu mzuri bwana. Unatoa kuku kwa mayai unapea mtu. Unanyang'anya kuku mayai unampea. Uko na hiyo moja? Hii ndio iko sasa imelalia lakini. Na zile vifaranga? Faranga ni ndogo. Naona itakuwa sasa. Faranga naona. Lazima akupe kifaranga. Akupe kifaranga. Sasa kitu ya kukula lakini hiyo yeye analalia mayai sasa. Na kwa hivyo akiona majibu ya kuninia kwambie. Wewe ukiona yale mambo nimekutabiria yote uniambie.
ile mistake nimesema usifanye. Haya sawa. Sawa sawa. Sawa asante. Baadaye. Eh? Haya kitu baadaye. Kifanikiwa. Shukrani. Sawa kifanikiwa na kutafutia. Ni kusaidiwa tu mkono mtupu. Mambo yanaendaje na rudi reverse. Ni kama unaenda unatembea lakini usonge no. Kweli. Utakuwa unapanda panalo upande mahindi unafuna nini? Mangi. Huko kuna mangi? Hakuna. Hakuna lakini utapata mangi hapo. Kuna siku utaamka upate mangi mingi hapo usipo lipia hii kazi nimekufanyia. Nitalipia kifanikiwa nitalipia hiyo kazi yote. Nyani? Na maanisha nyani ama mangi? Salu.